You can watch Happy Church Kihancha online services with Apostle Lucas Boke Chacha on Divine Destiny TV. Our online weekly services are as follows: Grace Hour at 10 hours, Destiny Hour at 13 hours, and then later, Victory Hour at 17 hours. You can also follow our online Sunday services as follows. First service begins at 08 hours, second service at 11 hours, and the third service at 17 hours. You can also kuanzia mstari wa 13 na kuendelea. Jana wa leo nataka niseme juu ya kazi iliyomalizika ya msalaba. Kazi iliyomalizika ya msalaba, the finished work of the cross. Kazi iliyomalizika ya msalaba, the finished work of the cross. Mchana wa leo tunatambua ya kwamba Yesu Kristo alimaliza kazi yote pale msalabani. Na tukifahamu hilo, tunaishi kwa kukiri, tunaishi kwa kutamka, tunaishi kwa kutangaza kazi ambayo tayari Yesu ameisha ishughulikia
na kuikamilisha kwa msalaba wake. Kwa hivyo sisi kama watu ambao tunamjua Mungu na kumcha Mungu, jukumu letu ni kuamini kile ambacho Kristo Yesu amekifanya kwa kulipa gharama, kwa kulipa gharama ya kazi ya msalaba. Na tukielewa ya kwamba kazi ya msalaba imeshalipiwa gharama yake, na tutakuwa na uoga wa jambo lolote, kwa sababu gharama imeshalipwa pale kwa msalaba. Hakuna deni yoyote ambayo tunadaiwa, hakuna malipo yoyote ambayo tunadaiwa yanahusiana na maisha yetu ya kiroho, yanahusiana na maisha yetu ya kawaida. Kila gharama inayohitajika kwa ajili ya maisha yako, Kristo Yesu ameisha ilipia. Mstari wa 12 Biblia inasema, kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake, si kwa sheria bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. Sisi tunaomwamini Mungu tumefanyika watoto wa Ibrahimu kwa imani, na yeye anaitwa ni baba wa imani. Ndiye mtu wa kwanza wa kumwamini Mungu kwa kiwango kikubwa, mpaka Mungu akasema uzao wake utakuwa ni mkubwa mno. Akamtoa usiku, akamwambia hesabu nyota za mbinguni, akamwambia kama una uwezo wa kuhesabu nyota za mbinguni, basi hivyo ndivyo uzao wako utakuwa. Tunaposoma habari za Ibrahimu, sisi ni watoto wake wa imani, na kila mmoja anayemwamini Bwana amefanyika mtoto wa Ibrahimu kwa imani. Kwa hivyo tangu Agano la Kale, wakati Mungu ameanza kutembea na Ibrahimu, Biblia inasema ya kwamba alimwahidi ya kuwa atakuwa ni mrithi. Lakini tunaposoma maandiko tunafahamu ya kwamba Ibrahimu ametembea na Mungu, na kwa miaka aliyotembea na Mungu akafa kabla hajaona ahadi. Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu wa ahadi, Mungu akafuatilia ahadi aliyempatia Ibrahimu kwa mtoto wake anaitwa Isaka. Mungu akatembea na Isaka. Isaka naye akaondoka duniani. Kukawa na mwingine anaitwa Yakobo, bali kwa ni mtoto wa Isaka. Na kwa sababu baraka zinaweza zikafata mtu mpaka kizazi cha nne, Mungu alifuatilia ahadi yake aliyempatia baba wa imani Ibrahim kwa mtoto wake Isaka, kwa mtoto wa mtoto wake Yakobo,
na kwa watoto wa Yakobo ambaye ni nyumba ya Israel. Mungu hulifuatilia neno lake, na Mungu hufuata ahadi zake. Tunaishi leo kwa sababu ya ahadi za Mungu. Tunatembea leo kwa sababu ya ahadi za Mungu. Biblia inasema kwamba Mungu alimhesabia Ibrahimu urithi kwa sababu ya imani, si kwa sababu ya sheria. Nakumbuka Ibrahim ameishi kipindi cha sheria, lakini pia katikati ya sheria wako watu wanaotembea katika imani. Glory to God. Katika agano la kale kilikuwa ni kipindi cha sheria, na watu waliishi kwa hofu, watu waliishi kwa woga, maana sheria ilikuwa inatawala juu yao. Mahali kuna sheria imewekwa, watu wanakaa kwa hofu, watu wanakaa kwa woga. Na umewahi kugundua ya kwamba hakuna sheria yoyote ambayo mwanadamu amewahi kuitunza? Narudia tena, hakuna mwanadamu yoyote amewahi timiza sheria. Leo kuna sheria katika nchi, lakini watu wanafunja sheria. Leo kuna sheria ya kuambia watu wakae nyumbani kufika saa moja jioni, lakini bado utakuta watu saa moja jioni wako mitaani, wako barabarani, wanakamatwa na kafi. Hiyo ndio kumaanisha mwanadamu kwa asili ya kawaida hawezi kutunza sheria. Narudia tena, mwanadamu kwa asili ya kibinadamu hawezi akatunza sheria. Ndio maana kuna jela, ndio maana kuna mahakama. Kwa nini kuna mahakama? Kwa nini kuna jela? Kwa sababu watu wanavunja sheria, na wanajua ya kwamba wakivunja sheria watakutana na mkono wa serikali. Lakini pamoja na hayo yote, mkono wa serikali upo, sheria ipo, lakini watu wanaivunja sheria. Ndio maana dunia hii haitasaidika kwa sheria zinazowekwa. Dunia hii itasaidika kwa kumwamini Yesu anayeingia katika maisha ya mtu na kubadilisha hali ya mtu. Wako watu wanafungwa miaka 20, wengine wanafungwa miaka hata 50, bado wakitoka jela hawakubadilika. Sikiliza mpendwa, kinachobadilisha mtu ni Yesu Kristo kuingia katika maisha ya mtu, kutoa utu wa kale na kumpatia utu mpya. Biblia inasema ya kwamba anakufa mtu na anafufuka pamoja na Kristo. Tabia ya kale, mawazo ya kale, mambo ya kale yanaondolewa kwa maisha ya mtu, si kwa sheria, bali kwa neema kupitia imani kwa Kristo Yesu. Tumoja aseme amen. Kwa hivyo tunasema habari ya kuamini kazi ya msalaba, kuamini kazi ambayo Yesu ameisha ifanya. Kazi ya mwanadamu kuondoka kwa maisha ya dhambi, hauwezi ukamuondoe kwa viboko wala kwa kumweka ndani ya jela. Yesu Kristo asipoingia ndani ya maisha ya mtu, abadilishe maisha yake, abadilishe mawazo yake, ataingia leo jela akiwa mtenda dhambi, atatoka akiwa mtenda dhambi, atasahau ya kwamba hakuwa jela jana. Lakini yuko Yesu Kristo ambaye anabadilisha maisha ya watu. Yuko Yesu Kristo ambaye amelipa gharama kwa ajili ya maisha ya wanadamu. Pendwa, huyu Yesu asubuhi ya leo nimekuja nikwambie, hauna haja ya kuhangaika tena, maana Yesu amelipa gharama. Hauna haja ya kuishi kwenye dhambi,
maana Yesu amelipa gharama. Hauna haja ya kuishi kwenye magonjwa, maana Yesu amelipa gharama. Hauna haja ya kuishi kwenye mateso, maana Yesu amelipa gharama. Natangaza mchana wa leo ya kwamba Yesu amelipa gharama. Amelipa gharama kwa ajili ya mateso yako. Amelipa gharama kwa ajili ya magonjwa yako. Amelipa gharama kwa ajili ya matatizo yako. Mpendwa, mchana huu nataka nitangaze kwamba Yesu Kristo mwana Mungu akiwa msalabani akasema yote yamekwisha. Maana yake alimaliza yote pale msalabani. Hata gonjwa hili ambalo limekuwa tishio kwa watu duniani, Yesu Kristo alichalazwa miboko kwa ajili ya magonjwa yote. Sio baadhi ya magonjwa, magonjwa yote. Kila magonjwa yanayotajwa duniani, Yesu Kristo mwana wa Mungu alichapwa miboko ili wewe upone kutokana na magonjwa yote. Kwa hivyo wewe unapookoka unaingia katika ahadi ya Ibrahim. Haleluya. Unatembea katika ahadi ya Ibrahim. Zile ahadi zote Mungu alimpatia Abrahamu, watoto wa Mungu wa imani wanaomwamini Bwana Yesu kama vile Ibrahim alimwamini Mungu, wanakuwa warithi katika ahadi za Bwana. Natangaza mchana wa leo, popote unaponisikiliza kutoka, wewe ni mtoto wa ahadi. Nasema wewe ni mtoto wa ahadi. Ahadi za Ibrahim ambazo Mungu alimwahidia na akasema zitakuwa zake na watoto wake, na kwa sababu wewe ni mtoto wa imani wa Ibrahimu, natangaza mchana wa leo utapokea hizo ahadi katika jina la Yesu. Nasema utapokea hizo ahadi katika jina la Yesu. Ahadi za Bwana ziko juu yako. Ahadi za Bwana ziko juu yako. Hata kama Ibrahimu alikufa, bado ahadi imesimama. Hata kama Isaka alikufa, bado ahadi inasimama. Hata kama Yakobo alikufa, bado ahadi inasimama. Hata Israeli wote wafe, bado ahadi inasimama. Maana Mungu wa mbinguni hawezi akavunja ahadi yake aliyoahidia watoto wake. Sikiliza wapendwa, tunaishi kwa ahadi ya Bwana. Maisha yetu yako kwenye ahadi ya Mungu, na ahadi ya Bwana haitavunjika milele. Nasema ahadi ya Bwana haitavunjika milele. Kile Bwana amesema, amesema. Kile Bwana ameahidi, ameahidi. Kile Bwana amesema, amesema. Itakuwa kama alivyosema, itakuwa kama alivyoahidi, itakuwa kama neno lako linavyosema. I God my Lord. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Nasema kama ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake, si kwa sheria aliyohesabiwa, bali ni kwa imani. Haleluya. Ni kwa imani. Watu watapokea baraka zao ikiwa watu watainuliwa na Mungu kwa sababu ya kufata sheria zilizowekwa, sheria zilizowekwa na mataifa, sheria zilizowekwa na watu. Basi imani inakosa nguvu, ya kwamba ikiwa sheria inaweza, basi imani yetu kwa Mungu ni bure. Lakini ashukuriwe Mungu wapendwa, kwa maana imani yangu kwa Mungu sio bure. Mimi ninajua ninamwamini Mungu anayeweza kutenda mambo makubwa. Sikiliza, imani yetu kwa Mungu sio bure, ni imani ambayo inafanya kazi. Nasema habari ya kazi ya msalaba, haitendi kazi kwa sababu ya matendo yetu, kwa sababu ya bidii yetu, kwa sababu ya sheria tunazofuata, kwa sababu ya imani. Na imani yetu imetibidika kwa sababu ya msalaba. Oh, haleluya. Kama imani yetu haina nguvu, kama sheria ina nguvu kuliko imani, basi imani yetu
haina uweza. Lakini niko mahali hapa kusema imani yetu kwa Bwana inashinda uweza wa sheria. My God, my Lord. Biblia inasema mahali ambapo sheria ilikuwa haina uweza, imani ya Bwana kupitia Yesu Kristo imeleta uweza mahali pale. Kwa hivyo natangaza mchana wa leo ya kwamba kuna kazi ambayo Yesu aliifanya msalabani. Tunaamini kwa kazi ya msalaba. Ndio kuna sheria, lakini tunaamini kwa kazi ya msalaba. Nasema wapendwa, tunaamini kwa kazi ya msalaba. My God, my Lord. Kazi ya msalaba sio bure. Kazi ya msalaba imeleta wokovu. Kazi ya msalaba imeleta msamaha. Kazi ya msalaba imeleta ukombozi. Kazi ya msalaba inafungua watu. Kazi ya msalaba inaponya. Kazi ya msalaba inaleta ushindi. Mchana wa leo, popote unanitazama kutoka, natangaza ya kwamba tunaamini kazi ya msalaba. Nasema tunaamini kazi ya msalaba katika jina la Yesu Kristo. Imani yetu kwa kazi ya msalaba inasimamia pale pale. Yawe mazito, yaje makali, mawimbi yainuke, majaribu yainuke, hali ngumu ziinuke, tunaamini kazi aliyofanya Yesu msalabani. Alisema yote yamekwisha, magonjwa yamekwisha, laana zimekwisha, umasikini umekwisha, mateso yamekwisha, hali ngumu zimekwisha katika jina la Yesu. Haleluya. Thank you Jesus. Mstari wa 15. Kwa sababu sheria ndio ifanyayo hasira. Maana pasipokuwa na sheria hapana kosa. Sikiliza. Kama hapange kuwa na sheria inayosema usiibe, mtu asingejua kuna wizi. Kama kungekuwa na sheria inayosema usizini, mtu angejua kuna usini. Kwa hivyo sheria ilipowekwa ikatambulisha dhambi, ikatambulisha makosa, ikatambulisha hatia. Maana kama hakuna sheria, basi hapata kuwa na kosa. Kuna makosa kwa sababu kuna sheria. Kuna makosa kwa sababu watu wanavunja sheria. Kama hakuna sheria ambayo inasema ukifanya hii majuto ni haya, kwa hivyo hakutakuwa na makosa na hakutakuwa na sheria. Sijui kama unanielewa. Lakini kwa sababu kuna makosa, ukifanya makosa, basi ile sheria inayosema unapofanya yale makosa, madhara yake ni moja, mbili, tatu. Unajikuta ya kwamba unaingia kwenye yale makosa na ile hatia kwa sababu sheria iliwekwa. Sikiliza mpendwa, kabla Yesu hajakuja kulikuwa na sheria ambayo ilikuwa inatawala. Lakini Yesu alipokuja, Biblia inasema hakuja kuiondoa ile sheria, lakini alikuja kuikamilisha ile sheria. Maana ilikuwa na udhaifu, maana ilikuwa na mapungufu. Mtu mmoja aseme amina. Kwa hivyo Yesu alipokuja kupitia kazi ya msalaba, kupitia damu yake, kupitia mateso ya msalaba, Yesu Kristo, Biblia inasema ya kwamba akaondoa yale mashtaka yaliyokuwa juu yetu, akayagombelea pale msalabani. Kwa hivyo sisi tunamwamini, hatuko chini ya sheria tena, maana sheria ya kifo na mauti haina uwezo juu yetu. Natangaza mchana wa leo, sheria ya kifo na mauti haina uwezo juu yako. Nasema kwa jina la Yesu ya kwamba sheria ya kifo na mauti haina uwezo juu yako. Yesu alimaliza kazi ya mauti pale msalabani, alipokufa na akafufuka, akashinda kifo na mauti pale msalabani. Kupitia kazi ya msalaba tumeshinda kifo na mauti. Kupitia kazi ya msalaba tumeshinda laana. Kupitia kazi ya msalaba tumeshinda magonjwa. Wewe ni mshindi tena zaidi ya mshindi. Wewe ni mshindi tena zaidi ya mshindi. Utashinda hayo mateso, utashinda hayo magonjwa, utashinda hiyo vita.
Natangaza asubuhi ya leo ya kwamba utashinda. Nasema utashinda. Nasema utashinda. Kwa jina la Yesu utashinda. Hautashindwa na hayo mateso. Hautashindwa na hayo magonjwa. Hautashindwa na hiyo hali. Utashinda. Kwa jina la Yesu. Tumoja aseme haleluya. Glory to God. Mustari wa kumina na sita. Shalamande lelebo. Rekalamande lelebo. Kwa hiyo ilitoka katika imani, ha, iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Ibrahim aliye baba ya sisi zote. Mtu mmoja asema amen. Haleluya. Biblia inasema kwa hiyo ilitoka katika imani, iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote. Haleluya. Ile ahadi ni kwa wazao wote. Ile ahadi ni kwa kila mwanaume na kila mwanamke aliyezaliwa. Kama wewe ulizaliwa sema amen. Hiyo ahadi ni kwa wazao wote. Biblia inasema sio wale wa ahadi tu, maana yake sio nyumba ya Israeli peke yake. My God. Hii ahadi sio ya watoto wa uzao wa Ibrahim peke yake. Biblia inasema ila na kwa wale wote wa imani ya Ibrahim, aha, aliye baba yetu sisi sote. Nikasema ya kwamba Ibrahimu ndiye baba wa imani. Sio kama unanielewa. Na wote wanao muamini Mungu wamefanyika watoto wa imani kupitia Ibrahim. Biblia inasema kwamba hii ahadi ya Mungu sio kwa sababu ya Waisraeli peke yao. Hii ahadi ya Mungu si kwa sababu ya Wayahudi peke yao. Hii ahadi ya Mungu pia ni kwa sababu ya wale wote. Sema wale wote. Wale wote waliozaliwa. Haleluya. Wale wote hawakumuona Ibrahimu lakini wanamwamini Mungu. Wale wote hawakumuona Isaka lakini wanamwamini Mungu. Wale wote hawakumuona Yakobo lakini wanamwamini Mungu. Wanatembea kwa miguu ya baba wetu wa imani anaitwa Ibrahimu. Maandiko inasema kwa maana yeye ndiye baba yetu sisi zote. Naongea na mtu ambaye anamwamini Bwana. Naongea na mtu ambaye anaamini kazi ya msalaba. Naongea na mtu ambaye anaamini yupo Yesu Kristo aliyemaliza kazi yote pale msalabani. Ninaongea na mtu ambaye anajua yuko Mungu wetu anayefanya mambo yasiyowezekana kwa macho ya wanadamu. Pendwa, nataka ujue siku ya leo ya kwamba wewe ni mtoto wa ahadi za Ibrahimu. Nasema wewe ni mtoto wa ahadi za Ibrahimu. Ahadi zote za kurithi, ahadi zote za baraka, ahadi zote za afya njema, ahadi zote za ushindi, ahadi zote za mafanikio itakuwa juu yako. Wote waliomfuata Bwana walitembea katika ushindi. Ninaposoma Biblia inaniambia watu waliomwamini Bwana wakatembea katika ahadi. Hawakuwa maskini, hawakuwa na shida, Bwana alitembea na wao. Hii ndio maana natangaza mchana wa leo ya kwamba wewe pia ni mrithi pamoja na Ibrahimu. Nasema wewe pia ni mrithi pamoja na Ibrahimu. Ahadi zote ni zako. Nasema ahadi zote ni zako. Pokea uponyaji. Pokea afya. Pokea ushindi. Pokea mafanikio kwa jina la Yesu Kristo. Ahadi ya Bwana itatembea na wewe. Mungu atatembea na wewe. Kwa majira haya atatembea na wewe. Kwa maisha yako atatembea na wewe. Kazini atatembea na wewe. Kwa biashara atatembea na wewe. Kwa maisha yako atatembea na wewe.
Bwana atatembea na wewe kwa jina la Yesu. Natangaza ya kwamba majira haya utamuona Bwana, wakati huu utamuona Bwana. Ahadi za Jehova zitambatana na wewe, mkono wa Jehova utambatana na wewe, nguvu za Bwana zitambatana na wewe, ushindi wa Bwana utambatana na wewe. Shangiria Bwana kama kofi, glory. Shala mababu mustari unaofuata, glory to God. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi, mbele zake yeye aliyemwamini, yani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuweko kana kwamba yamekuweko. Sharamandelelebo rikayandalabuza, nimekuweka kuwa baba ya mataifa mengi, mbele zake yeye aliyemwamini, yani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwepo kana kwamba yapo. Sikiliza wapendwa, tunapoamini kazi ya msalaba, tunapoamini kazi ambayo imeisha fanywa tayari, hatusemi kana kwamba hakuna kitu. Ninaongea na mtu ambaye ananielewa hapa. Hatusemi kana kwamba hakuna. Biblia inasema ya kwamba Mungu wetu anaita vitu ambavyo havipo kana kwamba vipo. Ina maana katika ulimwengu wa kawaida, katika ulimwengu wa kibinadamu havionekani, lakini katika ulimwengu wa roho vinaonekana. Nasema na mtu ambaye ananielewa, unaweza ukaone ulimwengu wa kawaida kuna giza, unaweza ukatazama ulimwengu wa kawaida hakuna majibu yako, unaweza ukatazama ulimwengu wa kawaida hali sio nzuri. Lakini mpendwa, kuna mambo yanayoonekana katika ulimwengu wa kiroho. Nasema kuna mambo yanayoonekana katika ulimwengu wa kiroho. Katika ulimwengu wa kawaida, kwa watu wa mwilini, kwa watu wanaotembea katika mwili, hawaoni chochote kizuri. Lakini kwa watu wanaotembea katika roho, wanamuona Bwana anayeweza kutenda matendo makubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza mpendo, wewe unaona nini? Unaona nini katika kipindi hiki? Unaona nini katika majira haya? Je, unaona mateso? Je, unaona kupungukiwa? Je, unaona hali ngumu? Maana kile unaona ndicho Bwana atakupatia. Kile unaona ndicho Bwana atakupa. Bwana akamwambia Abrahamu baada ya kuwa wametengana na Lutu, azama kule mbele. Maandiko inasema Abrahamu akatazama, na alipotazama Bwana akamwambia, pale ambapo utaona umbali ule, utaona umbali ule, utaona ndio nitakayokupatia. Natangaza mchana wa leo, Bwana kufungue macho ya kiroho, ukaone baraka zako, ukaone uponyaji wako, ukaone ushindi wako. Nasema mchana wa leo, macho yako ya kiroho yafunguke, macho yako ya kiroho yafunguke, kamuone Bwana mponyaji, kamuone Bwana mtwalizi, kamuone Bwana mshindi, kamuone Bwana anayetenda matendo makubwa. Biblia inasema anayaita mambo ambayo hayapo kana kwamba hayapo. Mchana wa leo tunakwenda kuyaita mambo ambayo hayaonekani yaende kuonekana. Rakatalalababu rekayandalalabusa. Natangaza mchana wa leo ya kwamba mambo yasiyoonekana yanakwenda kuonekana kwa maisha yako, yanakwenda kuonekana. Mambo yasiyowezekana yanakwenda kuwezekana. Hali ambazo zimekuwa ngumu katika maisha yako, Bwana anakwenda kutatua. Sharamandelelebu, unafanya mambo ambayo Bwana
binadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo kuiona siku hii tunayeiona, walitamani wamuone Mungu tunayemuona, walitamani watembee katika nguvu za Mungu kama tunavyotembea, lakini hawakuweza. Lakini Mungu wa neema ametufunulia sisi kanisa la Agano Jipya tukatembee katika uweza wake. Yeye huyataja, Kiingereza kinasema he calls, huyaita mambo ambayo hayapo kana kwamba hayapo. Hiyo ndio imani. Nasema hiyo ndio imani. Nasema tena hiyo ndio imani. Na kama kuna kitu Mungu anaheshimu, Mungu anaheshimu mtu wa imani. Mungu anaheshimu watu wanaotembea kwa imani. Biblia inasema ya kwamba yoyote ajaye kwake lazima amini ya kwamba Mungu yupo na yeye huwapa thawabu wale wamuombao. Huwezi kuja kwa Mungu kama hauamini. Kwa hivyo Mungu huheshimu watu wanaotembea kwa imani. Mungu huheshimu wao wanaotamka imani. Wakati wengine wanatamka kushindwa, wewe tamka imani. Nasema wakati wengine wanasema hatujui kutakuwaje, sema ninajua vile kutakuwa. Mungu akiwa kwenye kiti cha enzi, mambo yatakuwa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa. Yesu akiwa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Kile kinajalisha ni nani amekaa kwenye kiti cha enzi moyoni mwako. Kama Yesu anatawala moyo wako, mambo yatakuwa sawa. Kama Yesu ndiye amekalia kiti cha enzi cha moyo wako, mambo yatakuwa sawa. Kama Yesu ndiye anatawala maisha yako, mambo yatakuwa sawa. Ondoa hofu, ondoa wasiwasi, ondoa uoga, mambo yatakuwa sawa. Natangaza kwa kila mtu anayenitazama kutoka kwa nyumba yako, kutoka mahali ulipo mchana wa leo, duniani kote nisikie, Yesu akiwa kwenye kiti cha enzi, mambo yatakuwa sawa. Natangaza mchana wa leo yatakuwa sawa. Kwako yatakuwa sawa. Kazini kwako yatakuwa sawa. Kwa biashara yako yatakuwa sawa. Kwa maisha yako yatakuwa sawa. Nasema mambo yatakuwa sawa. Hauna haja ya kuogopa chochote, maana Yesu anatawala. Ameshinda kifo na mauti. Amekaa kwenye kiti cha enzi cha Bwana, anatawala pamoja na Yesu. Na Biblia inasema ametuinua
ametuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, tunatawala pamoja na yeye, anatawala na sisi tuko na yeye. Oh my God, Yesu akiwa enzini mambo yatakuwa sawa. Wacha woga, wacha wasiwasi. Yesu ameisha fanya yote mema kwa ajili yako. Mstari wa 18. Sharamandelele. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Hey. Hallelujah. Ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Kama ilivyonenwa ndivyo itakavyokuwa uzao wako. Hallelujah. Ibrahimu aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajia. Unajua watu wa imani wanaonekana wajinga wajinga. Ukisema Bwana atatenda wanakushangaa. Wanakuambia unasema kama nani? Wasomi wamesema haiwezekani. Wanasayansi wamesema haiwezekani. Lakini sikiliza, yuko Mungu anayeweza mambo yote. Nasema yuko Mungu anayeweza mambo yote. Wakati madaktari wanasema haiwezekani, sema hiyo ni madaktari wamesema. Bwana anasema nayaweza mambo yote katika Kristo Yesu anayenitia nguvu. Wanadamu hawawezi, lakini aliye ndani ya Kristo Yesu anayaweza mambo yote, anayaweza mambo yote ndani ya Kristo Yesu anayenitia nguvu. Nguvu zangu si za wanadamu, nguvu zangu si za waganga, nguvu zangu si za mtu yoyote. Nguvu zangu zinatoka kwa Bwana. Yeye ndiye nguvu zangu, yeye ndiye msaada wangu, yeye ndiye mfariji wangu, yeye ndiye mponyaji wangu, yeye ndiye Mungu wangu. Ninaongea na mtu mahali hapa. Ibrahimu aliamini kwa mambo ambayo sio rahisi kuamini. Oh my God. Wakati tunamwamini Bwana kwa uponyaji, watu wa kawaida wanaona Wakristo hawa wamechanganyikiwa, maana hawaamini mambo ya imani. Biblia inasema Waebrania 11 kuanzia mstari wake wa kwanza na kuendelea, ya kwamba imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana, ni uhakika ya mambo yasiyoonekana. My God, my Lord. Kuwa na imani ni kuamini Mungu kwa mambo usiyoyaona. Hauoni chochote lakini bado unaamini. Haujaona umepona lakini bado unaamini. Unasikia maumivu kidogo lakini bado unaamini. By God, hiyo ndio imani. Biblia inasema Ibrahimu aliamini kwa vitu ambavyo kwa kawaida hauwezi kuamini wala hauwezi kutarajia. Maana Bwana alikuwa amesema ya kwamba atamfanya kuwa baba wa mataifa mengi, akaendelea kuamini. Sikiliza mtu wa Mungu, Bwana amesema atakuponya, endelea kuamini. Bwana amesema atakubariki, endelea kuamini. Bwana amesema atasimama na wewe, endelea kuamini. Usikate tamaa, inua imani yako kwa Bwana. Amini Bwana anayeweza, amini Bwana anayetenda. Akisema ndiyo, hakuna wa kusema hapana. Natangaza mchana wa leo, kama vile Mungu aishivyo, pokea uponyaji wako, pokea ushindi wako, pokea afya yako kwa jina la Yesu. Naachilia nguvu za uponyaji juu ya kila mmoja anayenitazama. Naachilia uwezo wa Bwana juu ya kila mmoja anayenisikiliza. Pokea ushindi, pokea uponyaji, pokea uwezo wa Bwana kwa jina la Yesu. Siku ya leo ni siku yako ya kuinuliwa, ni siku yako ya kutembelewa, ni siku yako ya kuponywa, ni siku yako ya kumwona Bwana. Nasema siku ya leo ni siku yako ya kumwona Jehova. Haika shamanderebo shekayanderebo ustaru nafata
We worship you, Lord. We worship you, Lord. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri kama miaka 100 na hali ya kufa wa tumbo lake Sara. Glory to God. Mungu anasema na Ibrahim, jamaa amegonga 100 years na Bwana anasema atambariki, hata mtoto hana. 100 years. Kiliza wapendwa, Mungu wetu hachelewi. Nasema Mungu wangu hachelewi. Kama wako anachelewa, Mungu wangu anakuja kwa wakati wake. Nasema wakati wa Bwana ukifika, hakuna kitu kitazuia. Biblia inasema yeye kwa mwili alikuwa amechoka, miaka ilikuwa imeenda, 100 years, mzee wa miaka mingi, lakini ana imani kwa Mungu. Amechapa miaka 100. Bwana alisema na yeye akiwa 75, lakini jamaa amegonga 100 years, hakuna kitu kinaonekana. Paka mke wake anamwambia pengine Mungu alikosea, hebu mwangalie huyu mchakazi, pengine Mungu alisema itapitia hapo, lakini Mungu hakuwa amesema hivyo. Haleluya. Bwana akisema, kila amesema kinakuwa kama vile alivyosema. Hakutakuwa na njia za mikato wala shortcut. Bwana akitamka jambo lazima litakuwa. Abrahamu akawa amechoka, Sara naye miaka imekwenda. Haleluya. Biblia inasema kwamba Sara akawa amezeka, miaka imekwenda, kila kitu ndani yake kimekufa, uzao umekufa, miaka imekusha. Lakini Bwana akisema jambo, hata mahali ambapo kuna mauti, hata mahali ambapo hakuna uzima, uzima unatokea. Natangaza mchana wa leo kwa jina la Yesu, kwa yeyote anayenitazama, unapitia hali ngumu, unapitia mateso, unaona umefika mwisho wako, natangaza mchana wa leo, pale umefika mwisho, hapo ndipo Bwana anaanzia. Pale umekwama, hapo ndipo Bwana anaanzia. Pale unasema haitawezekana, hapo ndipo Bwana anaanzia. Natangaza mchana wa leo, Mungu ajionyeshe mwenye uweza katika udhaifu wako. Biblia inasema ya kwamba Mungu anatumia unyonge wetu ili ajionyeshe Mungu mwenye uweza na mwenye mamlaka. Natangaza mchana wa leo, kwa unyonge wako Mungu aonekane, kwa udhaifu wako Mungu aonekane, kwa mapungufu yako Mungu aonekane. Popote ambapo unaonekana kushindwa, natangaza Mungu aonekane. Nasema Bwana aonekane kwa maisha yako, aonekane kwa afya yako, aonekane. Natangaza uhai kwa maisha yako, natangaza uhai kwa ndoa yako, natangaza uhai kwa mwili wako, natangaza uhai kwa tumbo lako. Biblia inasema kila kitu kilikuwa kimekufa kulingana na wanadamu, lakini kulingana na Mungu kilikuwa hakijakufa. Sikiliza mtu wa Mungu, kabla Bwana hajasema imekwisha, haiwezi kuisha. Bwana ndiye aliye na uwezo na mamlaka. Kulingana na Ibrahimu, yote alikuwa amekwisha. Kulingana na Sara, haingewezekana, lakini maandiko yanasema ni kweli. Kulingana na mwanadamu, haiwezekani, lakini maandiko yanasema kisichowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu kinawezekana. Kisichowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu kinawezekana. Kisichowezekana kwa wanasayansi, kwa Mungu kinawezekana. Kisichowezekana kwa wasomi, kwa Mungu kinawezekana. Kisichowezekana kwa watawala, kwa Mungu kinawezekana. Nasema inawezekana kwa Mungu, inawezekana kwa Mungu, inawezekana kwa Mungu, inawezekana kwa Mungu, inawezekana kwa Mungu wetu, inawezekana. Mshtari unafuata kwa sababu ya tani, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini.
bali alitiwa nguvu kwa imani. Haleluya. Akimtukuza Mungu. Lakini akiona ahadi, hakuona muujiza, aliona ahadi. Hello. Mungu amesema, hajaona chochote, lakini Biblia inasema hakusita, hakuvunjika moyo, hakukata tamaa, maana alikuwa na ahadi. Kizungu kinasema faith is a title deed. Maana yake ni hati miliki. Ukiwa na imani tayari wewe ni mumiliki. Ukiwa na imani hata kama hujapokea, tayari wewe ni mumiliki. Haleluya. Ukiwa na imani wewe ni mumiliki. Wewe ni mumiliki wa afya. Wewe ni mumiliki wa utajiri. Wewe ni mumiliki wa ushindi. Nasema imani ni kuwa na haki ya kumiliki. Yoyote anayemwamini Bwana amepewa haki ya kumiliki. Kumiliki vitu vya dunia na kumiliki ufalme wa mbinguni. Nasema kumiliki vitu vya dunia na kumiliki ufalme wa mbinguni. Nasema kumiliki vitu vya dunia na kumiliki ufalme wa mbinguni. Umepewa hati ya kumiliki. Kwa hivyo jamaa hana mtoto, lakini ana birth certificate. Mtoto wa Isaka. Napenda watu wa imani. Hana mtoto lakini anashona nguo. Hana mtoto lakini tayari ako na jina lake. Shakaramandu. Isaka hajaona Ibrahim. Ibrahimu hajaona Isaka. Lakini Biblia inasema ya kwamba hakusita kwa kutokuamini. Bali alitiwa nguvu kwa imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Imani humfanya mtu kuendelea kumngoja Mungu. Imani humtia mnyonge nguvu. Haleluya. Nakuombea mpendwa, hautapungukiwa na imani. Bwana akutie nguvu katika jina la Yesu. Imani yako haitapungua kwa Bwana. Utaendelea kumwamini Mungu. Utaendelea kumsimamia Mungu. Utaendelea kumtangaza Yesu Kristo. Natangaza mchana wa leo ya kwamba Bwana atakutia nguvu. Nasema Bwana atakutia nguvu. Unanitazama kutoka nyumbani kwako. Unasema mtu wa Mungu, nimechoka. Nimepigana vita. Nimepitia hali ngumu. Nimepoteza vitu mbalimbali. Na kutangazia mchana wa leo, Bwana atakutia nguvu. Nasema Bwana atakutia nguvu. Nasema Bwana atakutia nguvu. Kama alivyomtia nguvu Ibrahim, atakutia nguvu. Hii safari lazima utamaliza. Huu muujiza lazima utapokea kwa jina la Yesu Kristo. Mstari wa 21. Huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Haleluya. Akiwa na uhakika ya kwamba Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Mpendwa, Mungu anaweza kufanya yale aliyoahidi. Hebu tuende mstari unaofuata, nimalize, nataka nimalize kwa sababu time. Kwa hiyo alihesabiwa, ilihesabiwa kwake kuwa haki. 23. Walakini haikuandikiwa kwa ajili yake tu. Kwamba alihesabiwa, kwamba ilihesabiwa kwake. 24. Bali kwa ajili yetu sisi. Sema kwa ajili yangu mimi. Sema kama unaamini, kwa ajili yangu mimi. Mtakaohesabiwa vivyo hivyo. Sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu. Haleluya. Habari hizi sio za Ibrahim peke yake, lakini ni wale wote, wale wote watakaomwamini Kristo Yesu aliyefufuliwa kutoka kwa wafu. Je, unaamini? Kama unaamini, ahadi hizi ni zako. Kama unaamini, Mungu atatimiza hizo ahadi juu ya maisha yako. Kama unaamini, Mungu atatenda juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Mstari wa mwisho 25 ninapomaliza. Ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Huyu Yesu aliyetolewa kwa ajili ya makosa yetu
alifufuliwa ili tupate nini? Haki. Ufufuo wa Yesu, kazi ya msalaba imetuletea haki. Aleluya. Imefanywa tuhesabiwe haki. Na kama Mungu amekuhesabia haki, hakuna mtu awezaye kusimama kinyume chako. Aleluya. Mambo machache nimalize. La kwanza, Mungu huheshimu mtu wa imani. Jambo la pili, lazima uamini ya kwamba kazi ya msalaba ilifanyika kwa ajili yako. Number three, kazi ya msalaba iliyofanyika imemaliza mambo yote. Number four, tumeokolewa kwa imani kwa kazi ya msalaba. Number five, tunalindwa kwa imani kwa kazi ya msalaba. Simama kwa miguu yako, inua sauti yako, mabudu Bwana katika jina la Yesu. Father God, we worship you, Jesus. Shakaramando lebra shekayan. Oh, oh, there is power. Power in the blood. There is power in the blood. The blood. Power in the blood. There is power in the blood. Iba kamuna manisha. Power in the blood. Power in the blood. There is power in the blood. The blood of Jesus. Natangaza kwamba wewe ni Mungu. Zaidi yako hakuna Bwana. Weza kama wewe hakuna. Unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Natangaza mchana wa leo ya kwamba kwa kazi yako ya msalaba yote yamefanyika. Hatuhitaji kulipa lolote. Yesu umelipa kwa ajili yetu. Namwombea mtazamaji wangu anayenitazama, kutana na mahitaji ya moyo wake, kutana na kilio cha moyo wake. Bwana mtende mema kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu. Uinuliwe kwa ajili ya ibada mchana wa leo Bwana. Hata tunapokubariki na matoleo yetu, bariki kazi ya mikono yetu katika jina la Yesu. Wale mnaonitazama na watoto wa imani wa nyumba hii, unaweza ukatoa sadaka yako na fungu lako la kumi kwenye till number ya kanisa letu, nambari 677285, till number 677285. Baba, wabariki wale wote wanaotuma sadaka zao na matoleo yao, na wale tulio kanisani mchana wa leo tunapotoa matoleo yetu. Bwana ukatubariki kuuza kila moja na ukamtende mema kwa jina la Yesu. Tumeomba na kushukuru.
There is power in the blood. You can also follow and watch all our services on a social media platform, Facebook, Divine Destiny TV, at Apostle Lucas Boke Church and Happy Church Kihanja. You can also watch us on YouTube channel, Divine Destiny TV. For more information about Divine Destiny TV and Happy Church Kihanja, visit our website www.divinedestinytv.co.ke. Divine Destiny TV, touching lives and changing the world.